Asalamu alaikum ndugu mtazamaji, naamini umeamka ukiwa buheri wa afya. Leo tarehe 6 mwezi wa 7 2017, na kuletea vichwa vya habari vilivyotawala katika magazeti ya Kiswahili hapa nyumbani. Gazeti la kwanza kabisa ni Tanzania Daima. Tanzania Daima kabisa linapambwa na habari kubwa inayosema Halima Mdee aandamwa. Kukiwa na picha kubwa ya Halima Mdee hapo jioni na Mheshimiwa Ali Happy pamoja na Mheshimiwa Speaker Job Ndugai. Halima Mdee aandamwa. Habari nyingine nasema mahakama yamfuata Manji Muhimbili. DPP awasilisha hati maalum ya kuzuia dhamana. DC mwingine ajiuzuru. Halima Mdee aandamwa. Ubunge wao wa mchungu kwake, kesi lukuki. Kubenea apandishwa kortini Dodoma. Hiyo ndio habari kubwa ambayo nimekusomea hapo mwanzo. Kesi ajali ya Lucky Vincent yaiva. Pigo jingine kwa Malinzi. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Rai Nguvu ya Hoja leo Alhamisi linaandika habari kubwa kabisa inayotawala gazeti hili, nasema mmiliki vichwa vya treni huyu hapa. Magufuli atumika kusaka kura Kenya. Mamilioni yayeyuka Kilimanjaro. Tanga sasa jalala dawa za kulevya. Na maana dawa zote za kulevya zinaishia Tanga huko ama zinapitia katika mkoa wa Tanga. Nani mchawi wa soka la Tanzania? Naona hii ni baada ya Taifa Stars jana kufungwa goli 4-2 na Chipolopolo katika lile kombe la Kosafa. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima linapambwa na habari kubwa kabisa, nasema Manji asomewa mashtaka. Profesa Kabudi Palamagamba anasema mikataba iliyopo ya mwisho, anasema Profesa Kabudi Palamagamba. Uamsho wa bwagwa kortini. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 9 katika gazeti la Uhuru. Na habari nyingine nasema sakata la mauaji Kibiti, majeruhi atolewa jicho, IGP asema kitaeleweka. Habari ndogo kabisa hapa iliyoko pembeni chini huku inasema Halima Mdee anaswa akijaribu kutoroka. Halima Mdee anaswa akijaribu kutoroka. Nadhani ni wakati ule akitaka kukamatwa ndio alijaribu kutoroka. Gazeti Tanzania siku ya Alhamisi, Mtanzania fikra ya kinifu Alhamisi linaandika Maji asomewa mashtaka hospitali. Yeye na wenzake watatu wadaiwa kuhujumu uchumi usalama wa taifa. Habari kamili tutasoma ukurasa wa 4. Kuna habari picha hapa. Lakini maandishi yake ni madogo madogo, siweza kuyasoma. Waziri ahofia kutumbuliwa. Huyo ni waziri Mwijage. Diwani CCM ahukumiwa mwaka mmoja. Siro Kibiti sasa ni ubaya ubaya. Habari kamili tutasoma ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe asubuhi ya leo inaandika na inaamka na kichwa cha habari kikubwa ya kukua na picha ya IGP Siro akisema sasa ubaya ubaya tu, aeleza saa za wahalifu Kibiti zinavyohesabika. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Watumishi serikalini kufyekwa mishahara. Habari nyingine nasema wakili wa Malinzi ajitoa. Katika upande wa michezo chini yake kabisa katika gazeti hili la Nipashe inasema ajibu sasa sababu ya kutua Yanga hii. Ajibu sababu ya kutua Yanga hii. Ukurasa wa 32 katika upande wa michezo, na maana habari inaendelea huko. Gazeti la Mwananchi linapambwa na habari kubwa ya Manji, kukiwa na picha ya Manji hapo inasema Manji ya mkuta ya vigogo wa escrow. Hiyo ndio habari kubwa inaongoza gazeti la Mwananchi. Na habari ndogo zinasema serikali yashauri wafanyabiashara wasitishe safari za DRC mashariki. Madiwani 18 wakafu wampinga Lipumba. Saa 48 wakuu wa mikoa wilaya za zuo utata. Kuna picha kubwa hapo kama inavyoonekana katika gazeti hilo. Habari nyingine nasema mambo 10 yaliyoacha alama bunge la bajeti.
Basi hilo ni gazeti la Mwananchi ndio limeandika habari hizo asubuhi ya leo. Katika upande wa michezo, gazeti la Mwananchi linaandika habari kubwa kabisa leo tawala ni ile ya ajibu kusajiliwa rasmi na Yanga. Gazeti la Mwananchi linaandika nasema ajibu ndani Msuva kwa heri. Na maana Msuva anaondoka, na picha ikimwonyesha ajibu hapa akiwa anapewa jezi nambari 10 kama inavyoonekana pichani. Habari nyingine nasema wakili Msemwa ajitoa kesi ya Malinzi. Habari ndogo pembeni kunasema Wayne Rooney jirudi kikosini Everton uwanja wa Taifa. Hilo ni gazeti la Mwananchi siku ya leo tarehe 6/2017. Gazeti la Nipashe, michezo Nipashe nasema la gazeti kumbakiza Sanchez Arsenal. Habari kubwa hapa katika gazeti la Nipashe ni ile ile ya ajibu ambayo imetawala karibu vichwa vyote vya magazeti leo. Nasema ajibu sababu ya kutua Yanga hii. Sababu ya kutua Yanga hii. Akabidhiwa uzi namba 10 asema. Habari yote utaweza kuisoma hapo ukishanunua gazeti lako. Habari nyingine ndio katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo nasema afunguka kurudi kamati ya TFF. Hii ni gazeti la Nipashe. Gazeti Jambo Leo, habari kubwa kabisa ni ya ajibu, Yanga yamtoa kimasomaso ajibu. Habari kubwa katika gazeti hili ni ile ya Taifa Stars kufungwa goli 4-2 na kutolewa katika mashindano ya Kosafa, hivyo kwenda kushiriki mshindi wa tatu kugombania nafasi ya tatu. Zambia ya izima Stars Kosafa. Majaliwa aipongeza Serengeti, aagiza BMT kuvunjwa ikiwa. Habari hii inaendelea. Tunaweza kununua gazeti lako hizo hilo uweze kusoma habari hiyo nasemaje kwa undani zaidi. Gazeti Mtanzania siku ya leo tarehe 6/7/2017 inaamka na habari kubwa inasema Shija ampinga Karia katika uchaguzi wa TFF. Adai ameingilia isivyostahili mchakato wa uchaguzi TFF. Habari nyingine inasema Msuva Morocco ajibu Yanga rasmi. Kuko na picha kubwa hapo ya ajibu akikabidhiwa zake namba 10. Ukata waifelisha Stars finali kombe la Kosafa. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika upande wa michezo. Na gazeti la Uhuru katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa ya ajibu, anasema Majaliwa atoa maagizo BMT. Majaliwa atoa maagizo mazito BMT. Kukiwa na habari kubwa, kukiwa na picha kubwa hapa ya ajibu kabidhiwa jezi namba 10, anasema ajibu aikamua Yanga milioni 70. Tamasha Shiwata Julai 14. Na habari nyingine inasema sarakasi uchaguzi TFF zaanza. Rai Sport, gazeti la Rai katika upande wa michezo linaandika nasema nani mchawi wa soka la Tanzania? Vigogo watafunguka EPL 2017-2018 kwa kicheko. Arsene Wenger anajua anachokitaka. Arsene Wenger anajua anachokitaka. Hilo ni gazeti la Rai Sport. Gazeti Tanzania Daima katika upande wa michezo linaandika nasema habari kubwa kabisa hapa ni pigo jingine kwa Malinzi. Ajibu rasmi Yanga. Amfungashia virago Mateo Anthony. Karia la wamani mbio za uraisi TFF. Huyu ni Wallace Karia huko TFF. Gazeti Bingwa leo limeamka na habari kubwa ya ajibu na wachezaji baadhi ya limeamka na habari kubwa ya ajibu kiandika ajibu huyu hapa sasa chongeni. Asaini miaka miwili Yanga. Apewa jezi ya Tegete. Jezi namba 10 kama inavyoonekana picha hapo juu kwa na picha mbalimbali akiwa amevalia jezi yake hiyo. Sababu wakili wa Malinzi kujitoa. Gazeti hilo bado inaendelea kuandika mkwara wa Simba si wa kitoto. Luandamina atoa kali ya mwaka. La gazeti imo inaandika gazeti hilo la Bingwa asubuhi ya leo. Bingwa upande wa nyuma katika gazeti hili inaandika kafunika Messi aongeza miaka 4 mshahara wake pauni milioni 500. Rooney
ampisha Morata wiki ijayo. Rooney kumpisha Morata wiki ijayo. Jamani, Balen haendi kokote. Hizo ni habari, ni sehemu ya habari kubwa. Hizo ni katika gazeti hili la Bingwa upande wa nyuma. Na habari nyingine nasema, PSG wakutana uso kwa uso kwa Mbappe. Bayern waukwepa mshahara wa Ronaldo. Na maana Ronaldo ana mshahara mkubwa, kwa hivyo wameshindwa. Gazeti la Mwanasoka, habari kubwa inasema, kwa visu hivi ajibu wa kazi gani? Striker Mzambia ahidi makubwa. Nyonzi mamguu sawa Msimbazi. Na habari nyingine inasema, Mnyate awaondoa hofu Simba Sports Club. Simba yatema mamluki wa Yanga. Mawakala Saudi wavuna wawili Simba. Mawakala Saudi wavuna wawili Simba. Akionekana huyu ni Mzamiru pamoja na Banda. Msimbazi waanika siri ya usajili. Injini ya APR kiroho safi Msimbazi. Hizo ndio habari kubwa zilizoandikwa katika gazeti la Mwanamsimbazi upande wa mbele. Na upande wa nyuma ikiwa imepambwa na picha kubwa ya Wayne Rooney, linaandika gazeti hili, amerudi Wayne Rooney rasmi, arejea Everton. Basi ni gazeti la Mwanasimba. Na gazeti la Mwanaspoti siku ya leo linaandika na habari kubwa, linaamka na habari kubwa ikiwa na picha ya ajabu, picha kubwa kabisa ya ajabu inaandika, nasema Tangu anasema, kaja kweli mtalamba ndimu, kaja kweli mtalamba ndimu. Ilikuwa na picha mbalimbali hapa zikimuonyesha ajabu akiwa anakabidhiwa jezi yake namba 10 wakati jana alipokuwa anatambulishwa. Mchana nyavu awatumia message vigogo Msimbazi. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele, na likimaliza na habari nasema, Manji asomewa master kasaba. Na upande wa nyuma gazeti hilo linakuja na habari nyingine. Ilikuwa na picha kubwa ya Lacazette alisajiliwa kwenda Arsenal. Lacazette kumbakisha Alex Sanchez Arsenal. Asili gazeti Mwanaspoti, tuwe tunahitimisha magazeti kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kutumia muda wako huo, na nikushauri kwamba kama huja subscribe, ufanye kusubscribe ili uendelee kupata habari za kisiasa, michezo, wasanii na burudani.